Na sasa ninaombea wa vijana wasichana wale wamefika umri wa kuolewa, muolewe. Mungu awafungulie njia mkapata nafasi ya kuolewa katika jina la Yesu. Si na wewe ati unakaa unaolewa nyumba kama ine. Mara ulikuwa umeolewa huku, ukule uliolewa wiki mbili, alafu kule kwingine umeolewa miezi tatu, alafu unakaa tena kule uliolewa mwaka mmoja. Sasa umetoka kwingine ulikuwa umeolewa miezi sita. Na kila mahali ukienda unatokaga na vita. Unatokaga na vita. Msichana haiwezi ikawa hivyo. That is not your life. That is not your life. Maisha yako ni wewe kuwa na msimamo. Maisha yako ni wewe Mungu kukufanikisha. Ufurahie maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Na kwa hivyo wale wote ambao maneno yalisemwa juu yenu na yamewafunga, sasa lazima niwafungue. In the mighty name of Jesus. Wale ambao pia wasichana mliwekwa kiambazi na shetani ya kwamba hauonekani. Hata watu wanaume wakikuona, wa vijana wakikuona wanafikiria umeolewa, maana unakaa kama mama. Ninaomba katika jina la Yesu, hiyo kiabazi kikavujike katika jina la Yesu Kristo. Urudishiwe katika jina la Yesu Kristo. Ufunuliwe in the name of Jesus. I invite you today in the name of Jesus Christ. I break that veil ambalo shetani alikuweka. Maana hiyo ni veil uliwekwa na shetani. Amekuweka veil hivi ya kwamba hakuna mtu anakuona. Hakuna mtu anakuona ya kwamba wewe ni wakuolewa. Na wale wanakuona, wanaona kama ni mama. Wanakuona kama wewe ni mama. Na kwa hivyo wanazai mimi sitaki kuwa mama. Lakini wewe ni msichana wa miaka 22, 25. Wewe ni msichana wa miaka 20. Wewe ni mwaka ni uko na miaka michache sana. Lakini wakikuona wanaona mama, mzee. Ni vero umewekwa na shetani. Na ninaivunja katika jina la Yesu. Ufurahie maisha. Ujue ya kwamba mimi nimewekwa hapa kama nabii na Mungu ili nikainue maisha yako. Ukafurahie maisha yako. Wewe ukafurahie maisha yako. Hakuna mtu dunia hii anapaswa awe chini. Hakuna mtu Mungu aliumba akawe chini.